Sasa mimi nilikuwa na daisha. Serikali isifight COVID pekee. Ifight hata ma addiction. Because my youth tunaumia. Tupelekwe ma rehab hizi kali kali. Unacheki. Yeah. Kama Aga Khan, Mata, Nairobi Hospital. Hizo kali kali za juu eh. Na wewe ungetaka kupelekwa wapi? Si hizi za masonko. Kama gani? Hizi za ma politician. Sasa hiyo ni kama gani? Kama leave funeral home.